Shuhudia mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Simba. Sare ya mabao mawili kwa mawili. Wewe kama mchezaji, mchezo umeonaje? Kwanza mchezo ulikuwa ni mzuri kwa sababu unajua dabi ya watoto wa Kariakoo akikutana Yanga na Simba inakuwa mechi ni ngumu sana. Lakini leo ukiangalia kipindi cha mwanzo, Simba alimiliki sana mpira na akapata magoli. Akapata goli nafikiri penalty. Akautawala sana mchezo. Lakini kipindi cha pili baada ya kuingia dakika chache pia alicheza vizuri akapata goli. Baada ya pale Simba akaanza kupoteza confidence na akarejeshewa na timu yangu ya zamani ya Yanga faster na wamecheza vizuri yako amebadilika kipindi cha pili. Unafikiri nampongeza kocha pia. Unafikiri ni kipi ambacho kilibadilisha Yanga sasa kipindi cha pili mpaka wakaja na performance ambao wamekuja nayo? Kwanza anaweza kusema ni mafunzo ya kocha kwanza mazuri kwa sababu wana kocha mzuri. Cha pili hamasa wenyewe kwa wenyewe wametiana kwa sababu walikuwa wameshaongozwa kipindi cha mwanzo. Sasa wamesema vyumbani wameongea na walimu wao wakafahamishwa wakasema bwana kipindi cha pili sisi tunaenda kufanya kazi. Kwa nini turuhusu tufungwe? Tukiangalia wapenzi wetu wametoka majumbani kwao wamekuja kuangalia game. Lazima tujitoe ndio wamepata ushindi. Kwa sababu kutoka mbele mbele kwa Yanga ni kama ushindi kwa sababu walikuwa tayari wameshaongozwa. Sasa performance ambayo wameonyesha. Unaipa picha gani sasa kuelekea kwenye mechi zijazo za ligi kuu na msimu kwa ujumla? Performance ya Yanga leoonyesha. Naweza nikasema mabingwa Yanga. Wajitume kama game wale walivyojituma, sio wamejituma leo, wakabweteka wakaacha kujituma kwa sababu timu zetu tunazijua hizi tumepitia. Baadaye. Swali la mwisho sasa. Swali la mwisho. Performance ya Adeyemu ni nzuri kwa sababu mimi kama mimi na yule anacheza position yangu nimeona ni nzuri kwa sababu mimi sijaona kosa makubwa aliyofanya. Yapo makosa binadamu kimchezo. Kocha kaona nimtoe huyu, kuna kitu fulani mara akakosa kwa muono wa kocha nimweke mtu mwingine, lakini amecheza vizuri kwa sababu hata goli la pili amepiga yeye cross watu wamefunga. Na swali langu la mwisho kwako ni mchezaji gani ambaye unaona huyu kwa upande wa Yanga huyu ndo alikuwa man of the match kwa upande wako? Man of the match kwa leo aliofunga goli la mwanzo Balamba. Leo kwa mimi yule nimeona man of the match. Pia nafasi ya kumzungumzia kidogo tu Balamba. Kwanza kachachari hivi alafu akimiliki mpira anaweza kuchukua ile watatu. Amecheza vizuri, hongera yake. Bana fresh sana.